Karibu sana katika channel yetu, na hii ni summary ya Torpedo Kutais pamoja na Satri Media. Hii ni Georgia Christabet ambayo inachezwa leo, na tutaweza kuangalia goal la kwanza amepata Samtredia amepata, lakini goli la pili mpatikana upande wa Torpedo Kutaisi. Na hili ni ligi la Georgia, na mechi zikiwa zinaendelea katikati, na utaweza kuona Torpedo Kutaisi anashikilia nafasi ya pili akiongozwa na Dilagori, lakini pia ya kuangalia upande wa Stars ball position anaongeza Torpedo Kutaisi. Goal attempts goal Torpedo Kutaisi, shot on goal Torpedo Kutaisi, shot off goal Torpedo Kutaisi, corner kick Torpedo Kutaisi. Utaweza kuona hiyo summary ambayo jinsi gani inaweza kuiona hapo. Cha msingi ni kusubscribe limadi kuendelea kupata update mbalimbali ambazo zinajiri duniani kote.